asalamkaa katika necma ambayo mwenyezi mungu alimnecmesha maryam binti imran ni apate malezi kutoka nabillahi zakaria awe ni mwenye kumlea kama mwanawe na naam nabillahi zakaria tutamwangazia katika halaka hii nabillahi zakaria si mgeni katika maisha ya maryam binti imran maryam binti imran alikuwa na dadake mkubwa na huyu dadake mkubwa aliwahi kuolewa na zakaria alaihi salam na nabillahi zakaria alikuwa na uhusiano na maryam kwa upande wa ushemeji ndipo ikawa ni rahma ya Mungu ya kwamba maryam binti imran atakaichukua nafasi ya babake ni mtume wa Mungu zakaria na atakaichukua nafasi ya mamake ni dadake mkubwa ambaye ni mke wa zakaria zakaria alaihi salam ni mtume wa mwenyezi Mungu mtume huyu alichaguliwa na mwenyezi Mungu akatumilizwa kwa watu wa bani israil nabillahi zakariya alaihi salam alikuwa katika mitume wa mwisho waliotumilizwa na mwenyezi mungu kwa bani israil bali mitume watatu waliishi wakati mmoja nabillahi zakaria alayhi salam wa nabillahi yahya alaihi salam wa nabillahi isa alaihi salam na baada yao akaja mtume wa mwisho mtume muhammad sallallahu alayhi wasallam mitume hawa watatu waliishi wakati mmoja na nabillahi zakaria alaihi salam alikuwa akiishi katika mji wa al-Maqdis nayo hujulikana leo kama jerusalem huyu mtume wa mwenyezi mungu alikuwa iwejulikana kwa uchamungu wake alikuwa akijulikana kwa elimu ambayo mwenyezi mungu alimpatia alikuwa akijulikana kwa tabia yake njema na alikuwa akijulikana kwa imani yake na ibada zake nabillahi zakaria alaihi salam alipendwa na watu wake japokuwa baadaye walimbadilikia na wakamuua nabillahi zakaria alaihi salam alibahatika kupata mtoto naye si mwingine ni yahya na huyu yahya naye akawa ni mtume wa mwenyezimgu nabillahi zakaria alitamani mtoto kwa muda mrefu na alipata mafundisho kutokana na maryam binti imran binti aliyemlea akampatia ishara vipi mtu huwa ni mwenye kupata lile alilotaka kutoka mula wake na tutakuja tutaangazia vipi maryam binti imran aliweza kumshawishi zakaria mwombe mwenyezimgu ili atunukiwe mtoto nabillahi zakaria alaihisalam alifata mwenendo wa mitume wote waliotangulia na mwenendo ya mitume wote ni kwamba pindi walipokuwa wakifanya kazi ya mungu walikuwa hawaitishi watu pesa wala hawakuwa mizigo kwa watu na kuwaomba mali yao bali walikuwa wakijifanyia kazi kwa mikono yao nabillahi zakaria kazi yake ilikuwa ni seremala kadhalika nabillahi ibrahim alayhi salam alikuwa ni mkulima na nabillahi idris alikuwa ni mwenye kushona nguo na nabillahi nuh pia alikuwa ni seremala na wote walikuwa wakifanya kazi ya mwenyezi mungu huku walikuwa kila jasho lao kama Mungu subhanahu wataala alivokuwa akitueleza katika qurani juu ya mitume wake pindi wanapoamrishwa walingania watu na wafanye kazi ya mungu walikuwa wakiambia watu wao wama as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala allah wakiambia wafasi wao sisi twawafundisha na tuwaelekeza katika njia ambayo Mungu anaoridhia na katika kazi hii tunayofanya hatuwaombi nyinyi pesa sisi hatutaki malipo kutoka nyinyi la hapa duniani wala kesho akhira malipo yetu twangojea kutoka mwenyezimgu na ujira twangojea kutoka mwenyezimgu na hivi linavyopaswa mtu yeyote anayefanya kazi ya mungu asiwe ni mwenye kudondoa watu pesa na kuwachukulia watu pesa zao bali awe ni mwenye kujitegemea na awe ni mwenye kufuata minendo ya mitume waliotangulia kama vile ilivyokuwa hali ya nabillahi zakaria alaihi ssalam na katika mafundisho anayotufundisha mtume wetu muhamad alaihi wasalam ni kwamba katika kazi bora mtu aweza kufanya ni kile ambacho mtu anachotumia kupitia mikono yake naam waumini wanapaswa wanapokuwa ni wenye kuishi hapa duniani wasiwe ni mzigo kwa wengine bali wafuate njia ya mitume na wale kutoka jasho lao na haijaalishi iwe wafanya kazi ya mungu ama wewe ni mtu wa kawaida na hivi ndio ilivyo mwenendo ya mitume wa Mungu lakini hapa pana swali haya yote ambayo mtume muhammad sallallahu alaihi wasalam anatueleza juu ya maryam na zakaria kadhalika na familia imran ameijua vipi Ungana nami katika kipindi kinachokuja ili upate kufahamu kwa undani vipi mtume muhammad sallallahu llah wasallam aliweza kujua matukio yaliyotokezea zaidi ya miaka a kabla kuzaliwa kwake